Man, leo again tuko on the pathway segment ya watu kusema ukweli. Ante, hapa tunda ni atumu. Ukapatiwa chance ya kuhang out na dem moja, unaweza taka kuhang out na nani for a day peke yake? Jesse. Akuna nini unique yenye inakubamba kwake? Ni mtol. Aha. Na chocolate. Anapiga lupo. Venon, anozanga matunda. Alafu wana blush. Kuhu mistubu na ya nakwame nchukua. Unaweza taka chukua hang out na ya mtipa kidogo. Hata 2 hours tu. Hata 2 hours. Hata 1 minute.